Kajala. Manze, mimi nimeleta kwako. Naweza kupiga kimunju ushtuke. Na tena umenivutia. Kikis, kimunju ni kumunju. Kajala, tafadhali njoo, unipikie, unioshe vyombo, unipakie nyumba. Mimi nakwambia Kajala, mtoto lombolombo. Mtoto kamirigado. Mtoto parachichi. Mtoto gudaguda. Onda uoge. Mtoto amebeba gongingo. I think you have malaria. Mtoto uko chechecheche. Oh Allah. Mtoto yani uko mwa mwa mwa. Kajala, mimi nakwambia mimi nakupenda. Mwa. Come look show. Nataka nikupe challenge. Oh yes. Repeat after me. Black. Green. Red. What color is the sky? Blue. Chance mtoto mdogo mjinga. Boom buff. Listen, Abel susikie. Sama. Listen to instructions. Oh yes. Repeat after me. Simbo. Red. Black. Green. What color is the sky? The blue. Unasema blue juu umevaa blue. Man. Mabinti hata kaka anasema dada naweza kunipa namba? Stoi namba yangu mimi. Sigawi hovyo. Ah. Save ya baba yako sasa. Ndio kae nayo hapo, ikae humo kwenye simu yako, halafu save za kaka. Mimi siwezi kugawa kadi. Sasa watakuwa approach watakukuta wapi? Sio kila anayekuomba namba ana nia mbaya. Oh yeah. Wengine wametumwa kwamba bwana nampenda dada yule lakini jinsi ya kumfikia. Sasa usiombe namba wewe. Tunaanzaje? Anakuja mtu akakoma. Naomba namba kwa just communication just. Miss Toy. Jesus Christ. Wachungaji mniombe. Nini? Nipate mume. Sasa huyo mume anashukaje sasa? Hata Sara alienda kisimani. Kawanywesha watu wa ng'ombe wa watu, punda wa watu, farasi wa watu. Alijishughulisha. Wakasema ya, hii huyu ni waifu material huyu. Oh yeah. Sasa nyingine wanaume anadondosha kitu makusudi aone huyu waifu material. Allah. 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 Unakuta tu, kaka, umedondosha. So, oh. Hakuna kitu hapo. Hai tu binti kwenye akili. Kasema, oh, brother, sorry. Oh, yeah. Umedondosha sasa. Oh, oh. Moyo nasema, huyu waifu matiri huyu. Love you. Kama na uwezo wako nani. Hasa wewe hata brother aliye mbele yako, kaka aliye mbele yako. Kumwambia naomba nipisho, naambia, toka kwa njia. Wakati wenzako anasema, brother, excuse me, can I pass here? Oh, yes. Sasa huyu ndio mwenye. Wengine watu wananisukuma, huyu ananiomba. Huyu ndio yeye huyu. Oh yes, hujajuaga ni mwanaume hii. Kuna mingine imeweka nani maombi. Inasema atakaye niokotea Biblia. Ndio huyo. Wachana na mambo ya Mungu. Oh yes, ni sawa. Mko na madigiri, mtengeneze buduki. Akili ya mwezi kutengeneza healing na deliverance. So ikifika mambo ya sisi, mambo ya katiba ya kutengeneza barabara na Kenya Power tutawaletea. Hold it. Lakini ikifika mambo ya Mungu, don't try to come and limit. Oh yeah. Don't try. Maana hizi dini zingine za wase. Nasikia ndio wamesupport hiyo katiba ati sijui ya nini. Hawa wase wameugana hawa. Kina nani ule? Niliona wakipeana hapo hiyo. Stop nonsense. Hiyo ni lini uliwaona makrusedi wakifanya krusedi? Bwana wami si kuitwa. Bwana Muhiru hakuitwa. Bwana Lai hakuitwa. Bwana Teresia wa elimu hakuitwa. Sisi ndio tunafanyanga makrusedi. Bwana Msiri hakuitwa. How it comes? Kuna dini zile zenyu zamani, zile dini za kidini za mikate na mayai. Mind your own business. Sisi ni Pentecosto ile ingine baya kisirani. If you try, mama yako atalia. You will end up in my donors. I swear before God. Nasikia ninaumia. Ate mimi mutatengeneza katiba mnikataze ni ubiri. Na niliokokea jela. Na jaji alinifuga, alisema nikaubiri.
One day, mutajua, kuna nyuki, kuna inzi, na kuna umbu. Allah, Allah, Allah. Atuwezi tu munaamuka tu. Mikweli imeadikwa ati Matthew 24, siku za mwisho, maasi itaogezeka. Mimi sikatai, kuna wakora wakidini, wako. Shika makezi, peleka kotini, tairisha ee. Kanya vile mnataka. Njoo kwangu muangalie kama sijatahiriwa. Uwezi kusema tu watu wote watahukumu na mtu mmoja? No. Mimi registration yangu the register 1995. Do you want to tell me I can go and apply registration? I can't apply. I swear before God. If you want to cross it. I'm so sorry. Man, mejaribu kiwanja. Sasa imeshindikana, sasa mnakuja kwa karatasi. I wonder. Niende tena nikaulize wanaitahiriwa nini? Nilipokuwa naenda America. Nilianguka mara tano visa. Yesu! Sababu naenda naulizwa, do you have families in America? Yes, yes. Kube hiyo haitaki. Nafikiri nikisema hivyo wataona siwezi kupotea. If you get a job in America, would you work? Yes. Boom, buff. Mara tano nikatupa hiyo passport. Kwa ujinga nikafikiria sasa hawezi kujua, nikachukua ingine. Kumbe hiyo maneno yangu yote iko kwa kompyuta. Mi naomba Mungu kuliko niende nika apply tena, nihame niende nchi ingine nikahubiri injili, niwe nikiwatupia mishale nikiwa huko. Allah, Allah, Allah. Niliweza kuona mheshimiwa aliweza kurespond akasema nifanye chenye ningefanya kama tufanani na yeye. But for real nafanana na wewe. I think unataka kunisaidia kwa sababu mimi si mjaluo, mimi ni mkamba. So hiyo is limit kunisaidia. Oh yeah. Mimi so far nafanya kazi. Najituma, watu wa sako yangu ndo wanajua najituma. This grammar na wao. Pia nimesoma. So niite Monday, mimi mwana inji wa Lang'ata. Niite Monday hata uniambie kazi ndo hii. Najua huko kuna connection mingi. So mheshimiwa nakuomba kama kuna kazi, we niitie uache kusema mambo ati what do you do for a living? Nakaje lango. Hapana, mimi najituma. So I think so, mimi ni mtu wa Lang'ata. So utoe hiyo mentality ya wewe ni mjalu, uwezi saidia mkamba. Kwa sababu uwezi jua mimi naweza kuwa ndugu yako na ujui. Bwana watu si wajinga bwana. You are real blood brother. Ni uongo bwana. Hakuna. Hiyo ni uongo hiyo. So ni venye uwezi jua. So pia mimi najituma nafanya kazi. So mheshimiwa come through unitoe block. Welcome na team ya kutoka kwa block. Yani to get rich.